ya uizi, hakuna mtu wako na haja na yeye, akwende mpaka watu wa Central hawataki Rais Kenyatta. Mtachinjwa asubuhi, hamtapiga makofi, najipigia mimi. Siwadanganyi nyinyi watu wa Central mliokataa Kenyatta, mtachinjwa hivi asubuhi tu. Kiuchumi nimewaambia for free kwa TV, mutamlilia huyo, mutazunguka. Kibaki alikuja akajenga Thika super highway, you voted the man out, mulimkataa. Ilibidi Mungu afanye hivi na hivi, ijapokuwa watu walikufa, but the man changed the nation. Mara ya kwanza mtu alipanda gari, polisi akaitisha ongo, raia wakafanya maandamano mpaka ikachukuliwa kwa TV. Alipokufa mkasema kitu kimoja, amefanya mambo ya ajabu in 10 years. Rais Kenyatta akaja, in Eastern Central Africa muko na stima kama yote, muko na barabara safi, muko na kila kitu, hospitali zimebadilika, zinafanana vile zilikuwako. Aya, nyang'au anakuja. I promise you, niko hapa nchi hii, a government is coming, miezi sita musikie ile scandal inakuja. Kaeni tu na ni pesa yenu, na wale ambao wataweka hiyo government in place ni nyinyi. Huyu Rais Kenyatta huyu